hii ni habari za umoja wa mataifa kutoka New York City. cit kuandalia hii leo kutoka umoja mataifa kurejea hewani kwa matangazo ya kituo cha redio na televisheni ya taifa mashariki mwa jamhuri ya kidemokrasi ya congo drc kwaleta furaha kwa wananchi tunatumainiaka na tunawazaka tu inatupatiaka natupa, eformasio ya kweli hapana ya yabongo na katika mashinani leo tunakwenda gaza mashariki ya kati ambako hali ya kibinadam inazidi kuzorota kila uchao kutokana na vita karibu tuwe sote leo ni jumanne ya tarehe mbili ya mwezi oktoba mwaka na nne mimi ni flora nducha anayekukaribisha kutoka hapa makao makuu ya umoja wa mataifa New york marekani leo tutakuwa na mada kwa kina na inamulika harakati za umoja wa mataifa za kukabili habari potofu na za uongo jamhuri ya kidemokrasia congo drc lakini kwanza tupate mhtasari wa habari msomaji hii leo ni sesil kariuki ripoti mpya ya umoja wa mataifa iliyotolewa leo mjini cairo misri imebainisha kwamba adhari za vita zimerudisha nyuma maendeleo ya gaza kwa takribani miaka 69 ripoti hiyo iliratibiwa na shirika la umoja wa mataifa la mpango wa maendeleo undp na kamisheni ya umoja wa mataifa ya kiuchumi na kijamii kwa sia magharibi imeonya kwamba bila kuondoa vikwazo vya kiuchumi na kuwekeza katika maendeleo uchumi wa kipalestina unaweza kushindwa kurejesha viwango vya kabla ya vita na kusonga mbele kwa kutegemea misaada ya kibinadamu pekee kiongozi wa timu ya shirika la umoja mataifa la afya duniani who ya kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa mabak Daktari janet diaz ambaye amerejea kutoka nchini rwanda akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini jeneva uswisi ameeleza kwamba njia ya utambuzi wa mapema wa maambukizi iliundwa ikiwa ni pamoja na uharaka wa kupima kuanzishwa kwa kituo cha matibabu ambacho kilikuwa salama kufanyia kazi na ambacho kinaweza kutoa huduma bora ikiwa ni pamoja na huduma muhimu za afya ya akili na uongozi wa kikosi cha muda cha umoja mataifa nchini UNIFIL umeendelea kusisitiza kwamba pamoja na changamoto zilizopo walinda amani wa UNIFIL wanaendelea kufanya kazi kwa karibu na jamii za kusini mwa lebanon ili kuwezesha utoaji wa misaada ya kibin adam kwa wenye uhitaji hivi karibuni kumekuwa na mashambulizi dhidi ya walinda amani hawa wa umoja mataifa yanayotekelezwa na majeshi ya israeli mwisho wa wa habari kwako flora asante sana seseli kariuki kwa kutueletea muhtasari wa habari hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na ni uko kaskazini mwa gaza ambako hali ya raia inazidi kuwa mbaya kutokana na kuzidi kwa mashambulizi na ukosefu wa maji chakula na mahitaji ya msini salia papo hapo tafadhali tafadhalito

unaendelea kufuatilia habari za umoja wa mataifa zinakujia kutoka hapa marekani kupitia chaneli yetu ya youtube habari za un lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali washirika wetu na unaweza kutembelea wavuti wetu nun org mkwajisw kwa taarifa na makala jina langu ni flora nducha basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa kukuletea mada kwa kina umoja wa mataifa unaendelea kuunga mkono serikali ya jamhuri ya kidemokrasi ya congo drc katika kukabili habari potofu na za uongo hususani uko mashariki mwa nchi ambako vikundi vilivyojihami vinaendelea kushambulia raia na kupambana na jeshi la serikali hivi karibuni umoja wa mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini humo monusco umepatia kituo cha taifa cha redio na televisheni rtnc huko beni jimboni kivu kaskazini jengo pamoja na vifaa vyenye thamani ya takribani dola 50 za kimarekani hatua hiyo imewezesha rtnc kuanza tena matangazo yake mwandishi wetu wa drc georgi musubao alifika kituoni hapo kuzungumza na wahusika na wanufaika kituo kidogo cha redio television ya kitaifa nchini drc katika mji wa beni hapa kivu kaskazini mashariki mwa drc kimeanza shughuli zake baada ya kufungwa kwa miaka mitano kurejeshwa huku kwa shughuli kuliwezekana kutokana na ufadhili kutoka kwa monusko majengo ya kisasa samani na vifaa vya kiufundi ikiwa ni pamoja na peneli za nyishati ya jua kompyuta mashine za kunasa sauti vilitolewa na ujumba umoja wa mataifa wa kulinda amani nchini drc kwa ajili ya utendakazi kazi mzuri wa redio na television hii gharama ya jumla ya kazi hiyo inafikia karibu dola 50 za kimarekani kama Alexis jacques maseseme kiongozi wa rtn c beni anavyotwambia ikumbukwe kuwa kituo kidogo cha rtnc beni kilikuwepo tangu mei 2014 lakini mnamo mwaka F 2019 tulikuwa na shida ya kulipia nyumba ya kupangisha na tukafukuzwa na tukajikuta tuko mtaani moja kwa moja miaka ya baadaye yani mwaka 2024 mwezi wa julai tulianza tena matangazo kutokana na msaada wa mshirika wa serikali ya drc monusco aliyotufanyia ni jambo kubwa sana kwa sababu tulikuwa mtaani kama nilivyosema na ndivyo ilivyo shukrani kwa monusco kwamba tuko katika majengo haya mazuri ambayo ni kontena monusco ilitupatia na yenyewe ikabadilishwa kuwa ofisi pamoja na samani na vifaa vya kompyuta iliharimu karibu dola 50 za kimarekani bwana aleksi maseseme anasema kuanja tena kwa shughuli kutawezesha kupigana dhidi ya taarifa potofu na za uongotuna wasimamizi kwanza kabisa ni safi yetu ya uhariri lazima tuzungumze zaidi ya kile tunachopaswa kufanya yaani kuunga mkono serikali ya drc mpango wa serikali na kila mtu anayefanya kazi hapa rtnc anajua kuwa jukumu lake ni hili ni kusema tunazingatia habari za umma habari rasmi na pia habari tunapopitia ukweli kwamba tunawaandishiwa habari ambao wanaelewa kile tunachopaswa kufanya ili kuhabarisha wananchi nikamuuliza alexi unatoa ujumbe gani kwa umoja wa mataifa imeshafanyika ni nzuri sana ni nzuri na tunashukuru msaada huu vinginevyo tungekuwa bado tuko mitaani lakini tumerejea tunayo anwani yetu sasa kituo cha rtnc beni kimerekebishwa na tuko kwenye kiwanja chetu tayari ni kubwa ndicho kilichofanywa na monusko je hii imetosheleza bwana alexi akasema Sopa lakini mahitaji hayana kikomo bado tunahitaji kitu yaani kuhakikisha usafirishaji wa wanahabari wetu wanaopaswa kwenda mashinani kutafuta habari kwa hiyo tukiweza kuwa na vyombo vya usafiri inaweza kutusaidia zaidi nilitoka katika ofisi ya rtnc kukutana na wasikilizaji wa kituo hiki cha redio kavira vakekia mkazi wa beni alifurahi na kufunguliwa tena kwa rtnc akisema mainformation za gouvernema anamaanisha habari za serikali na masakre anamaanisha mauaji rtnc <coughs> ilifungaka ikatuima maefo za guvernema sasa sasa tunasikia gisi nafungula inafukua furaha ju tena tutafata maefo za guvernema tunakuwa na tuko nasikia vyenye viko vikonapitika kwanza mumugini zaidi sana na muvile yetu yenye iko na tusumbua huku nani masakre basi inatusaidiaka na tukunaona vyenye vyenyevi tukuna kunapitika mumugini yetu basi inakuaka ina ni furaha sana saa tukunasikia maefo za mumugini yetu tunatumainiaka na tunawazaka tu inatupatiaka tupa, ina eformasio ya kweli hapana ya, ya bongo siwezi zania, siwezi zania kama banaweza tupatia eformasio ya bongo tunaaminiaka tu banatupatia eformaio ya kweli na nje tunafurahiaka kuisikiliza rn kwa upande wake moezi movambi ambaye i mkimbizi anasema mie rudia, ni furahi wakati rtnc lirujia kwanirtn kama mainformasio za kweli za uwaki na nini niko napitika ndani ya mji wa beni eh hey, nilipenda gizi gizirn narujie natuletea maformasio za mzuri sana ni niatupatia mwangaza wapi tunaendea wapi tuko njio nilifurahi gizirn narujia kwani nitanipatia wangaza mimi kama mkimbizi wagizi wakati amani ile waile tuko nasikia wakati amani amai eh na namie kweli tarujiaka namie kwetu nikukumbushe tu kwamba mbali na msaada huu kutoka kwa munusko kwa rtnc ofisi ya mawasiliano ya ujumbe umoja wa mataifa hufanya pia warsha na mafunzo kwa waandishi wa habari kutoka beni ili jinsi gani kupambana na taarifa potofu na za uongo kutoka beni jimboni kivu kaskazini mashariki mwa drc mimi ni george musubao un news shukrani sana georgi musubao kwa mada hiyo kwa kina na heko monusco kwa kurejesha furaha kwa wananchi sasa tuelekee mashinani ambapo kupitia video ya ofisi ya umoja wa mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura ocha tunamwangazia mmoja wa watu waliokimbia makazi yao akiwa katika shule al rimal akielezea changamoto ambazo wanakutana nazo katika kukabiliana na hali ngumu inayokabili raia wa gazahali ni mbaya sana kila eneo tunalokuwa hatuna vitanda mashuka au chochote hakuna matibabu kabisa hata chakula hakuna tuna watoto wanaougua mifupa lakini hakuna matibabu au dawa kwa ajili yao tumeonewa eneo wanalotulazimisha kuondoka wakidai ni salama si salama kabisa shukrani kwa ocha kuendelea kupaza sauti juu ya hali hii na kutoa wito wa msaada wa haraka kwa raia wanaoendelea kukabiliwa na hali ngumu kaskazini mwa gaza basi nami nakunja jamvi hii leo lakini tukutane tena kishukutwa alhamis kwa jarida lingine la video na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio kumbuka vinakujia kila siku ya jumatatu hadi jumaa na kesho jumatano utapata habari za umoja wa mataifa hata hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na video nyingine mbalimbali kwenye chaneli yetu ya youtube habari za un na katika ukurasa wetu wa x ni habari za un kumbuka pia kupakua ap yetu ya habari za un katika Play Store, na App Store. basi la ziada sina kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea jarida hili naitwa flora nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa new york marekani umoja wa mataifa